Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ambacho kinaibua mashaka yetu, wakati ujumbe wetu unafanya majadiliano na mwakilishi huyu, moja ya kauli ambazo alizitoa ni kwamba angependa tushirikiane na tume ya jaji mstaafu Jaji Othman Chande. Sasa kuna mgongano wa maslahi kati yake yeye na kazi anayoifanya, na mtaona kwamba walikutana na wakagonga glasi na wakahagi. Hawa ni watu ambao wanafahamiana, na hatuamini vile vile kwamba mahusiano yao ya kihaiba hayawezi yakawa na sehemu ya ushawishi kwenye ripoti ambayo pengine ataiandika na kuituma katika ofisi za Baraza la Usalama au Umoja wa Mataifa kule New York. Kwa hiyo hicho ndicho chanzo kikuu cha mashaka yetu, lakini vile vile sio tu hiyo kwamba yeye akuja, yeye na ujumbe wake hawakuja kama ni timu ya kuja kutafuta ukweli. It's not a UN fact finding mission. Kwa sababu kama nilivyoeleza, fact finding mission ya UN ina mchakato wa kupata wajumbe wa kuja kutafuta huo ukweli, na yeye sidhani kama ni matokeo ya huo mchakato. Je, tayari Chadema imeshapokea majibu yoyote kutoka ofisi ya Katibu Mkuu UN iwapo Bwana Onanga alitumwa rasmi au la kufuatilia hali ya kisiasa hapa nchini? Huyu bwana ni mwakilishi wa Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa katika ofisi za makao makuu pale African Union, Umoja wa Afrika, Addis Ababa. Yeye ni mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ofisi za Umoja wa Afrika, lakini vile vile ndio mkuu wa hiyo ofisi ya Umoja wa Mataifa pale African Union. Na nikasema moja ya majukumu yake ni siku zote kumhabarisha Katibu Mkuu juu ya kile kinachojiri katika Umoja wa Afrika na kile kinachojiri katika bara la Afrika. Kwa hiyo yeye is a liaison officer, ni mtu ambaye siku zote anamwakilisha Katibu Mkuu na siku zote anamhabarisha Katibu Mkuu juu ya masuala mbalimbali yanayotokea katika au ndani ya Afrika na hasa kwenye Umoja wa Afrika. Hiyo ndiyo mandate yake. Sasa yeye kuja Tanzania na kufanya hizo consultations, siamini kwamba ni kosa, lakini si kweli kwamba lazima hao ametumwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa au ametumwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hilo ndo jibu lake. Kwa hiyo sisi hatujasema, hata ukisoma vizuri hiyo barua, kama umeisoma vizuri, hatujasema kwamba yeye hajatumwa au ametumwa. I don't think we have that in any of our statements. Kwa hiyo you better communicate that very very carefully. Kwa hiyo nadhani nimekujibu swali lako na maswali yako kwa ujumla. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi ambacho kinaibua mashaka yetu ni kwamba wakati ujumbe wetu unafanya majadiliano na mwakilishi huyu, moja ya kauli ambazo alizitoa ni kwamba angependa tushirikiane na tume ya jaji mstaafu Jaji Othman Chande. Sasa nadhani alipaswa kuwa amejua tangu mwanzo kwamba position yetu kama chama ni ipi na kwa nini tuliamua kushirikiana na hiyo tume. So nadhani alipaswa kuwa amefanya homework ya kutosha kujua sababu za kwa nini sisi tulikataa kushiriki na kutoa maoni yetu kwenye hiyo tume ambayo kwa kweli mteule wake mwenyewe hatumtambui, na I think that has been in the public domain. Kwa hiyo yeye kama mwakilishi na mtu ambaye yuko kwenye ofisi za makao makuu ya Umoja wa Afrika
alipaswa kuwa amefanya homework ya kutosha kujua mgogoro huu haswa kiini chake ni nini. Na alionekana kutokusema ukweli, kutokuongea bayana anachokijua kuhusu mgogoro wa Tanzania ni kipi. Kwa hiyo I don't think alikuwa amefanya homework ya kutosha kabla hajaja kukutana na wadau mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru kwa juhudi zake, lakini si juhudi ambazo tunaamini zinaweza zikatuletea zikawa ni mwanzo mzuri wa kutuletea suluhisho la kudumu la mgogoro wa kisiasa ambao tunao kwa sasa nchini Tanzania. Kwa hiyo nadhani ieleweke hivyo kwamba utatuzi wa migogoro sio tukio, ni mchakato ambao lazima uendane na ukweli, lakini vile vile na uwajibikaji kwa wale ambao walitekeleza maangamizi, lakini vile vile justice kwa wale ambao ni wahanga matukio yote ambayo yametokea katika kile kinachoitwa uchaguzi wa Oktoba 29. Na ikumbukwe kwamba sisi tunataka uchunguzi mpana zaidi. Tunaweza tukawa hata na tume zaidi ya moja. Kwa mfano, kumekuwepo na hizi enforced disappearances. Watu wamekuwa wakipotezwa zaidi ya takriban miaka 10 sasa, na hakuna mtu yoyote anayewajibika, na hakuna kauli yoyote ya amani inayotolewa na serikali ya CCM. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yamelikwaza hili taifa letu na ambayo yanatakiwa yafanyiwe uchunguzi wa kutosha. Lazima ukweli ufahamike, nani anafanya haya mambo, anatumwa na nani, anafadhiliwa na nani, kwa lengo lipi. Na baada ya kubaini yote hayo, twende mezani tuzungumze. Na hatuwezi tukazungumza tu, maridhiano lazima yajengwe kwenye misingi ya kikatiba na ukatiba. Kwa hiyo hatuwezi tu tukasema tukutane tunywe kahawa alafu tuseme tumeridhiana. Lazima tuangalie the foundations of our constitution. Constitution yetu ikoje? Sheria zetu zikoje? Kanuni zetu za uchaguzi na mambo mengine yote hayo vikoje? Na vinachangia vipi kuleta migogoro mikubwa ambayo inapelekea dola ambayo jukumu lake kubwa la kikatiba ni kulinda raia. Kwa hiyo lazima tuwe na mifumo ya kikatiba ambayo inalinda maisha, inalinda haki za binadamu, inalinda mali na uimara wa taifa. Sasa hatuwezi tukasema turidhiane kwa sababu kwa kuzingatia kile kilichotokea tu tarehe kabla, wakati na baada ya tarehe 29. Tatizo letu ni kubwa zaidi ya hapo, na hatuna uhakika wowote kwamba kama hatutafanyia marekebisho makubwa katiba yetu na mifumo yetu ya uchaguzi, mambo yaliyotokea Oktoba 29 kabla na baada hayatajirudia tena, na pengine akawa mabaya zaidi. Naomba nihitimishe kwa kusema hivyo. Asante.